Waendesha baiskeli kutoka nchi za Afrika Mashariki wanaazimia kwenda kilomita 6,000 kwa madhumuni ya kuleta uwiano na kuimarisha utalii katika miji ya nchi hizi. Tayari wamekamilisha kilomita 1,000 safari iliyowatoa jijini Dar es Salaam Tanzania hadi jijini Nairobi, na sasa wanaelekea Kampala Uganda. Mwenyekiti wao Francis Munyoki anasema kwamba watatumia jukwaa hili kuhamasisha raia wa Afrika Mashariki kuhusu janga la corona. Tukitoka Uganda tutaenda Rwanda, tukitoka Rwanda tutaenda Burundi, Burundi tutaingia Tanzania kutokea Kigoma, tumalizie Arusha tarehe 25 mwezi wa 9. Tuna lengo tatu. Lengo la kwanza ni amani, sababu bila amani hakuna chochote ulimwenguni kinaweza fanyika. Jambo la pili, tunaendesha baiskeli kueneza umoja kama wana East Africa na umoja kwenye Afrika nzima, sababu bila umoja, kama hatuko pamoja, hata biashara iwezi endelea. Na jambo la tatu, tunaendesha baiskeli ku environmental conservation, we are cycling to conserve our environment.